kwenda kwa haraka. Umoja oe. Asanteni sana, hii sense is the governor. Mimi naitwa Matakwei Mobimba, MCA Korogosho Ward. Tunasikia mambo sijui ya siasa. Wewe ni wazimu unapiga siasa saa hii. Saa hii sisi tunafanya wera. Siasa ni baadaye. Sawa? We don't want politics. Hatutamuka siasa, tulale siasa, tukunie siasa, tukojoe siasa. Sisi tuko kazi, my friend. Na governor, mimi nilikuambia, ukiingia kwa hii mchezo utapotea. Wewe jifanye uoni. Wewe songa na kazi mbele. Sisi hatutaki siasa. Na kwa hii serikali ya Sakaja, kuna mpaka watu wa ODM. Na tuwezi kataa kusema. Nyangini mjaluo. Kuna chief pale Ibrani mjaluo. Kuna environment mjaluo. Tukala unisoa ango. Ango unisoa. Sisi tunapeleka kazi mbele. His Excellency, His Excellency. Cheriche aliongea hapa, akaongea maneno yangu yote. Lakini alisahau kitu moja. Kuna wale watu wanasema juice innovate. Sisi wanafanya utafiti, ati ule governor amefanya maendeleo. Those people are nonsense people. Ati ule governor kwa Loitoktok, ati ameshinda Sakaja kazi. Nyamaza, ile pesa ambayo tunakollect Nairobi County, ndio inasaidia wale watu wa ushago. Kama tunagoma kutoa ushuru, wale wanalala njaa. Kwa hiyo mimi nataka niambie governor, hawa tulikama walikuja kwako kawanyima kakitu. Wanazunguka, wakitukua pesa, ati wamefanya kazi. Ati wamefanya kazi. Kabla governor ameingia Nairobi, ameandika vijana wera. Mimi ameandika vijana wera. Tangu waingia Nairobi. Hospitali saa hii, tuna launch. Tandura Stadium inaisha. Nayo stadium inatengenezwa. Hizo sio watu wanafanya wapi? Sio watu wanafanya wapi? Wawache kudanganya watu, kuchukua pesa ya magavana, hati uko juu, juu Makure. Gavana anafanya kazi. Mimi nitamaliza nikisema, siasa saa hii ni mapema. Wacheni tufanye wera. Na nataka niambie Roro, wale maadui ambao walikuwa na kupiga, watoe serikali ya Sakaja wale watu wa ODM kwa midomo yao. Uchivu visa una black man, yule lama black man, ativu visa for ODM. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sadaka, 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 asante sana Matakwei Mobimba. Wananchi,